Niache, namtaka Junior wangu. Junior. Sasa nimekukomesha. Na ukiendelea kuwa na kielele, unayefuata ni wewe. Nitakuua Nifa. Namtaka Junior wangu. Maisha. Yaani nyinyi wajukuu zangu nyinyi hamuishi kulalamika jamani. Siku yenyewe ni leo tu. Mbona siku nyingine zote uaga nawapa pesa mnaenda? Leo sina. Yaani hamna hata huruma. Yaani bibi, laiti ungejua maisha chuo alivyokuwa magumu. Yaani hata usingeongea hivyo kwa kweli. Sasa shani hapo matilia huruma kitu gani? Mwambie bibi atoe hela tuende shule tukale. Natilia huruma yani bana huyu. Kama mtoto. Bibi yenu hata vitumbua hapa nje sichome. Yaani ni huyo mjomba wako azunguke huko, pesa ambayo ananipa mimi ndio ninaibana na budget na nyinyi mnapata pesa ya kwenda kula chuo. Sasa kwa hiyo leo budget hazijakaa sawa. Naomba mnivumilie leo. Nendeni chuo, mkirudi mnakuta chakula kizuri nimewaandalia. Nioneni huruma bibi yenu jamani. Msiwe hivyo. Wow. Mashallah. Kweli nimeamini ndege wafananao huruka pamoja. Zawadi. Abe bosi. Nimepambana kwa udi na uvumba kuirejesha furaha yako. Na hii ni kama kulipa fadhila kwako. Maana hata wewe umepambana sana kunipa mimi furaha. Umepambana sana kwa ajili ya familia yangu. Umemlea Junior tangu alivyozaliwa mpaka hapa alipofikia. Yaani kiufupi huna deni tena kwangu. Na kwa mara ya kwanza nilipomwona Tasha, nikaamini dhahiri shairi kwa ni mwanaume sahihi sana kwako. Na imani pia wewe ni mwanamke sahihi kwake. Kwa hiyo naamini kuwa mkianzisha familia mtatengeneza familia yenye amani, upendo na furaha. Kwa hiyo nimebless mahusiano yenu. Sasa hivi nina amani. Hata ukiondoka nitakuwa tayari wewe kuondoka. Yaani sikufichi, hii hali umeisababisha mwenyewe. Yaani hili jambo umelitaka mwenyewe. Sasa mimi najiuliza, wajukuu wanadai hela tena nje hadharani. Jambo ambalo ungelifanya inavyotakiwa. Saizi ulikuwa unaingia ndani mama. Unatoa hela yako, unawakabidhi wajukuu zako, wanaenda kufanya matumizi. Lakini sasa wewe umeikataa ile Kilamba. Sana nyinyi msubiri nini hapa? Nimesema leo sina hela. Nendeni mkirudi mnakuta chakula kizuri tu wajukuu zangu. Nendeni, sina hela ya kuwapa leo. Si tuende shule. Ondokeni jamani. Wote wewe naye kutilia huruma kila siku. Wewe chizi nini kwa mimi ndo nimeyataka au? Umeyataka ndio. Mtoto gani atakuelewa hamuelewi. Mimi naambiwa mtu leo hana hela, basi umeng'ang'ana tu. Nendeni poleni Ndio ukubwa huo. Sawa? Watoto nao hawa. Yeye hata wajui mtu kama kakosa ama vipi? Poleni poleni sana jamani. Leo mmeondoka ola. Sasa na wewe Kilamba, ukishanikuta niko hapa na wajukuu zangu tunaongea, usije nao kaongea vitu vingine kama vile ulivyokuwa unaviongea hapa. Unasubiri wameondoka kisha tunaongea. Sasa kuna haja gani ya kuyaongea yote haya mpaka watoto wasikie? Nipange. Kilamba babangu, ninachotaka kusema ni hivi, na kuomba sana.
Yaani niko chini ya miguu yako. Naomba hii iwe siri. Sitaki kamtoto wala yule Shani mwenzake. Sitaki wajukuu zangu wote wajue. Ngoja sasa. Hivi nikuulize mama, hii aibu ulioipata hapa ni sawa? Wajukuu wanahitaji pesa wakafanye matumizi. Wewe pesa huna. Lakini jambo la riziki lilikuwepo. Kwani nikuulize mama, kwani wewe ukienda kufanya kazi pale, wewe ile biashara unaifanya wewe? Utakuwa wewe ndio unajiuza kama wale mabinti? Wewe utakachokifuata pale ni kazi yako na mshahara wako. Alafu kazi inaisha saa 5, yani kuanzia saa 1 hadi saa 5. Mama, mshahara 200,000. Kweli unakataa kazi, unakuja kuzalilika hapa na wajukuu una hela. Haya, umewapa nini wale? Sasa ngoja nikwambie kitu hichi kimoja tu ambacho wewe umekikataa ile kazi kwa sababu ya hicho kitu. Hao unaowaona hapa wajukuu zako umewanyima hela hawa. Na kuhakikishia kuna siku, kama sio leo, siku zijazo, nao wataenda kudanga ili wapate hela. Sasa utakuwa umekataa nini? Umewakataa wale wanaodanga, hao umewanyima hela, nao wanaenda kudanga. Shida iko wapi? Ndio maana nakuomba Kilamba baba yangu. Naomba iwe siri yetu. Sitaki wajukuu zangu wajue mimi nafanya kazi wapi. Sitaki mtoto wangu Tasha ajue mama yake nafanya kazi wapi. Kwa hiyo unamaanisha kwamba niko tayari kufanya hiyo kazi? Hapo umeupiga mwingi. Na ninakuhakikishia Tasha hatojua. Sawa mama? Tasha hatojua. Na ninakuahidi katika hili, kati ya mimi na wewe, labda wewe ndo useme. Ila mimi mwenyewe nina shida zangu ujue kwa yule mama. Kwa sio rahisi mimi kwenda kusema kwa mtu yeyote kwa sababu na mimi pale nina shida zangu binafsi. Kwa tunasaidiana, sawa? Asante. Wewe unapata hela lakini kuna kitu unapata, sitaki ujue, sawa? Sawa. Haya mama, limeisha. Hongera sana bwana mama. Asante baba. Kachukua 200,000. Ndio ninakwenda, niko tayari baba. Kwa sababu I believe kwa umeenda kutengeneza familia na Tasha. Na kubwa kuliko, Tasha amekubali kuachana na yule mwanamke na kuwa na wewe. Inatosha sasa. Najua mna mengi ya kujadili. Kwa hiyo naomba niwape uhuru wenu. Muongee na myamalize. Yaani wale pale wametoka kununuana. Utafikiri wanauzana kama nyanya. Anaenda kutumika. Sasa unaenda wapi mama? Kilamba, mimi siwezi, nimeshindwa kuelewa. Yaani jinsi ninavyoona hivi kama wajukuu zangu, yaani nipata tu nafsi inauma, moyo unaumia, siwezi. Mama, hebu jipe ujasiri bwana. Hii riziki iko mdomoni mwako, kweli ulishindwa kwa sababu ya watu wachache kama hawa. Wewe unasema vitu zako au kwa vitu zako, bibi zao wenyewe wanasusa. Wewe kwa vitu zako. Kitana na vizoma. Kama tupate kitu tuleta. Mama la mama, samani akinomba nikuulize. Hiyo kofia umevalishwa umevaa mwenyewe? Wewe. Hata ujinga.
Sasa tuache hayo. Nimekuja na jambo jipya. Jambo zuri. Sawa eh? Kiukweli kabisa. Mama yangu hapa ameniambia Kilamba, kama kuna siku nimepoteza fursa kwenye maisha yangu ni kukataa kazi kwa yule mama. Akaniambia sasa ninachoona niko tayari kufanya ile kazi. Unanielewa eh? Kwa nakuomba unipeleke. Nimefikiria nikaona wale watoto mimi hawanihusu. Wale mabinti sio ndugu zangu bwana. Nipeleke mimi nikafanye kazi ile nipate hela 200,000 nyingi. Kwa hiyo ndio nimemleta, yupo tayari kufanya kazi. We mama, upo tayari kweli au ni huyu tu Kiramba anakazana kusema maneno yake ili mradi yeye yake yatimie? Niko tayari. Kwanza madam, naomba tusameheane kwa kile kilichotokea mara ya kwanza aliponileta hapa Kilamba. Tusahau yaliyopita, tuanze na mapya haya ambayo tunaendelea nayo sasa hivi. Kabisa. Tusahau yaliyopita, tuangalie haya ya sasa ambayo tunaanza nayo ile. Maisha. Kwa sasa mimi niko tayari kufanya kazi. Basi sawa. Mimi masharti yangu ni yale yale. Hayajabadilika. Uyaonayo, uyasikiayo, yoyote uliyemkuta huku hata kama unamjua. Iwe ni nani aliyeingia humu ndani, amekuja amedanga ametoka unamjua, ni mume wa mtu, ni sijui ni nani, marufuku kuyatoa. Uyaonayo, uyasikiayo, uyache ndani. Ukifika nje ya geti, fuata yako yalokuleta huku. Yaachie pale pale getini. Si unanielewa? Nimekuelewa vizuri sana madam. Hayo ulishayaongea hata nilipokuja mara ya kwanza nilishakuelewa. Basi sawa. Lakini mshahara si vile vile 200,000. Mshahara ni ule ule 200,000. Na kazi yake mapema tu, yeye saa 5 kashamaliza kazi, anaondoka zake nyumbani. Basi mesha. Mama. Haya. Kwa hiyo nini tena? Nisina kwambia nipe nirudie ile raundi ya yule. Wewe tayari tushamalizana. Twende nikamwonyeshe kazi. Zawadi, geuka basi uniangalie Zawadi wangu. Zawadi, mimi nimekuja hapa kwa ajili yako ujue. Nina jambo zuri sana nahitaji kuzungumza na wewe. Niangalie basi. Mimi nimekuja hapa kwa ajili yako ujue. Nina jambo zuri ambalo nahitaji kuzungumza na wewe na tuelewane. Geuka niangalie tafadhali. Mungu, akitoka hapo unaenda kwa yule mwanamke wako. Sawa. Naomba geuka niangalie. Niangalie basi. Leo nahitaji nikuambie kitu kizuri ambacho na imani kabisa utakipenda. Kuanzia hivi sasa mimi ni wako. Na yule je? Zawadi, yule mimi tayari nimeshamtoa katika moyo wangu. Hayupo kabisa. Na kikubwa zaidi, tunapaswa kumshukuru sana bosi wako. Kwa maana ameshanipatia kazi. Na imani kabisa kazi hii itaniingezea kipato kikubwa mno. Kiasi kwamba nitaweza kukutunza wewe pamoja na mama. Na kuhusu yule binti, wewe unafahamu kabisa alikuwa ni chaguo la mama, sio chaguo langu. Na kama unavyomjua mama yangu, ni mtu ambaye ameweka mbele sana pesa kuliko hata utu. Anathamini pesa kuliko kusikiliza moyo wa mtoto wake ni nani unamhitaji. Lakini mimi kwa upande wangu ni tofauti. Siamini kama pesa inaweza kununua furaha. Siamini kama pesa inaweza kuwa kila kitu katika hii dunia. Mimi furaha yangu ni wewe Zawadi. Na kwa kuwa sasa hivi nimeshapata kazi,
ina maana nitamhudumia vyema mama yangu. Nitampatia hizo pesa ambazo yeye anatamaa nazo. Na maana hataweza tena kuhangaika na pesa za yule binti. Ila tu kuna kitu kimoja ambacho nahitaji kukuomba. Yule tayari nimeshamtoa katika moyo wangu. Ila kumtoa katika maisha yangu, naomba nipatie muda kidogo tu. Na nikishafanikiwa kumtoa kabisa kwenye maisha yangu, kitu kinachofuatia baina mimi na wewe ni ndoa tu. Unasema kweli Tasha? Ninachokisema na maanisha Zawadi, nahitaji kukuoa. Tetezi wangu anaishi maishani mwangu. Nitapambana, mimi sitachoka, sitakata tamaa. One day Ni mtoto gani ambao unamzungumzia? Junior ni mwanangu mimi na sio mtoto wako wewe. Na ninaweza nikamfanya kitu chochote muda wote ambao unautaka. Unajifanya una mdomo sana Nifa, si ndio? Unataka kuniharibia ndoa yangu, si ndio Nifa? Niache, namtaka Junior wangu. Junior. Sasa nimekukomesha. Na ukiendelea kuwa na kielele, unayefuata ni wewe. Nitakuua Nifa. Namtaka Junior wangu. Junior! Mwanangu Junior! Mwanangu mtoto wangu Junior! Vipi? Mtoto wangu Junior! Mwanangu Junior wetu! Nini mke wangu, unazungumzia nini? Junior! Mtoto yupi? Mtoto gani unamuongelea? Anifa, hebu sikiliza basi. Hauna mtoto na wala hauna uwezo wa kushika mimba mke wangu, usisahau hilo. Ni mtoto gani sasa unayemuongelea hapa? Tulia. Tulia mke wangu. Usio unalala chali. Utaota ndoto mbaya. Sawa? Mpaka sasa hivi bibi, hatujapata taarifa yoyote kuhusu akina Kai. Na kufikia jioni wasipoonekana, lazima watangazwe tu kwamba ameshafariki.
lakini maumivu ya usaliti upenya katika damu ya mwanadamu, upitiliza mpaka katika moyo. Jamaa wewe sio bure. Yaani wewe mwanamke kakoroga. Usuhuba na ukuruba ni jambo jema sana kwa waungwana. Hivyo basi, usuhuba wetu utabaki halinda ya halinda. Mungu Baba, watu wanaja kukopa tukurudisha wenzi. Kana ndani kukopa tukurudisha wenzi. Kwa nini? Mimi nakwambia, jua la kesho ulioni. Hali sio hali, mambo sio shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi kuilisha family. Ingilia kati, Mungu Baba, mana wendo nguzo yangu. Hata ndugu wanikatae, nianguke chini wasiniokote, nitamwambia